Wachani! Wacha! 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 Watch out, acerithirie maundu makiria ma security wewe ondokea kamba sera kale ko kale tao batirira haha hawa etago wa gitiha ana
ya leo nimeitwa huku na gavana wetu tukuje tutafute pahali tunaweza pumzika vizuri na tunauza vyombo vyetu vizuri kwa heshima bila wasiwasi bila kunyeshewa. Mbeleni tulikuwa tunauzia kwa barabara. Barabara mvua ikinyesha tunanyeshewa. Kwa hivyo tunafurahia gavana wetu atujenge tukae kama watu wazuri. Pereni ilikuwa na mtu, naona ilikuwa na mtu analima. Na haikuwa yake. Na tuwezi hata yeye kumlaumu juu hata yeye alikuwa anatafuta. Na tusaidia sana. Tunaomba Mungu kwanza iendelee. Ndio isikue ni leo tuko hapa kesho tunakuta mambo mengine. Kwa hivyo tunaomba Mungu itatusaidia hii. Maana ni kama iko center. Unaona? Ukienda Makongeni, ukienda nini, ukiangalia huko Kiganjo hakuna soko. Sasa hii hapa itatusaidia sana. Kwa sababu watu wa mudhara wakikuja watakuja na wataingia. Kwa hivyo itatusaidia na njia moja kubwa sana. Kwa hivyo hata unaona vile hawa watu wako kama alikuwa na kazi hangekuwa wapi? Hangekuwa hapa. Lakini sasa tunaonekana kazi ikianza utaona hapa patakuwa pazuri. Hii ni njia ya kutoka Mudhara. Haya, na hii ni ya kwenda nini huko town na hii ni ya kwenda mpandi ya Kiganjo. Sinaona hawa watu wote tutasaidika hapa. Itawasaidia sana. Tunamuombea Mungu. Eh? Kama si, kama najua ni anafanya hii kazi akuja afanye na full force. Si tuko nyuma yake. Tulimchagua kwanza hata tulikuwa naye hapa nini kwa wakati wa kampeni kwenye ile nyumba na tulimchagua usiku kama saa 6 usiku tulikuwa hapa na tuongelesha. Hata ni ajabu unaona hawa watu walikuwa pamoja. Alafu sasa unaona badala tufanyie kazi wanaanza kugombana kupiga gavana na ni mtu tungengojea afanye kazi tufike miaka hiyo ya 5 tutamjaji huko mbele. Sasa kwa unampiga piga hata kwa kukiambiwa sasa fagia hapa kesho fanya hivi hivi hawezi fanya kazi. Tumwache hiyo miaka 5 afanye kazi tukifika hiyo nini election tutamjaji na tuko nyuma yake. Ati rais alikuja hapa akasema hawa watu wakemosho tuwatengenezee hiyo stadium ikuwe stadium. Pia tutengeneze barabara and they agreed with Mheshimiwa Alice. Alafu akasema hapa Kiganjo lazima mpate soko. Mpate soko moja ambayo sio kubwa sana na ile ingine kubwa ya madaraka sababu Kiganjo ward ni kubwa. Hii ward yenu ni kubwa. Akisikia soko inajengwa na serikali kuu, national government, ajue sio yeye anajengewa soko. Ni hawa mama, mama mboga na watu wenye wanachomeka na jua wanajengewa. Na hakuna mtu anashindana na yeye. Asijaribu kushindana na William Ruto. Kama William Ruto amesema anajenga soko hapa Kiganjo na madaraka na Goigwa, yeye pia aende huko chini kuleta kwa te pole. Avieka ngoki na akiakezo kwenye kuu. Kwa hivyo siku ya leo hawa ni wakaaji wa hapa Kiganjo, wapiga biashara wa hapa Kiganjo ambao tumekuja kuona soko yetu na kuizindua kirasmi. Kila mtu aonyeshwe pahali pake, waanze kufanya ujenzi wa vibanda kidogo kidogo kabla tufanye ujenzi mkubwa. Na ni jambo ambalo mimi najivunia kwa sababu nimewaletea watu wa nyumbani soko. Tafungua hiki kijiji kwa njia moja kubwa sana kwa sababu hapa kwetu ukipita hizi barabara za huku kuna wawekezaji ambao wamejenga hata vibanda karibu sana na barabara. Hao ndio first priority wetu ambao tumekuja kuallocate spaces hapa ndio waweze kufungua barabara. Pia huku kuna maboma mingi sana. Nimesema kuna wapiga kura 1,055,315. Kwa hivyo inamaanisha hawa tukiwaleta hapa ikue hii ndio pahali wanapigia biashara, kwa hakika basi tumeweza kufungua hii kijiji yetu yote na watu watakuwa wakifanyia biashara zao hapa. Haya mashindano hayafai hata kidogo kwa sababu yule Wanjiko national government anahudumia ndiye yule Wanjiko mimi nikiwa katika county government ninahudumia. Na basi haya mashindano haiko pale, haiko huku, ni siasa tu ambazo hazina msingi na hazisaidii watu wetu. Na ndiposa mimi kama MCA ninaomba kwa heshima mambo ya ujenzi wa soko, mambo ya kuhakikisha soko zetu ziko sawa, hiyo ni kazi ambayo kikatiba ni kazi ya serikali za ugatuzi.
ugatuzi, county government. Na kwa hivyo mimi kuwa hapa, siuko hapa kwa kubahatisha, niko hapa kwa sababu mimi ninatekeleza kazi yangu ya kikatiba, ya kuleta soko kwa watu wangu. Na mimi ninataka nishukuru Gavana Kimani wa Matangi, kwa sababu yeye ndiye atakaye tupa hizo pesa za kujenga hii soko. Na kwa hakika, yeye ako tayari, unaona machini za county ziko hapa, hivi karibuni kesho tunaanza kuchimbua hapa, ndiposa tuanze ujenzi wetu kirasmi.